nikuambie, bado mapambano yapo. Bwana Yesu asifiwe. Tua majaketi, tua masweta, baki na singereti, ansana, vita, na mambo ya kaya. Musilale, lale, lale, maze, musilale, bado mapambano, bado mapambano, bado mapambano, vijana musilale, lale, lale, vijana musilale. Bado mapambano, bado mapambano, bado mapambano. Angalia watu wanaopigana, angalia mangumi, wanavaa nguo fupi, angalia yani wanariadha, hata wanariadha wanaokimbia. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 aya ya 63-64 inasema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 aya ya 63-64 inasema hivi. Hamjafika pale. Ni ya kwamba inasema hivi. Wanariadha wanapo, kuna kitu nataka kutoa pale. Wanariadha mapambano yapo mpaka mwisho. Na unajua watu wa Rungai na Kamala wale niwaambie, ikiwa hatutapambana, ikiwa hatutajituma na kuwa na nidhamu, mbinguni tutayasikia. Piga vita vizuri. 65 inasema, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Unasikia? Anajizuia yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo. Thank you. Asante. Ni ya kwamba wote wanaoshindana ni taji hizi vikombe wanapata. Lakini sisi ni ufalme wa mbinguni. Wacha nikwambie, wanajizuia mambo yote. Kama buti na viatu huwezi kukimbia. Suti na suti huwezi kukimbia. Nao ni kubwa hivi huwezi kukimbia. Unajizuia mambo yote. Yaani nidhamu, discipline unakuwa nayo. Ukiwa na nidhamu ndio mbinguni utaenda, kwa kuwa uko na malengo. Pasipokuwa na malengo, ndugu yangu, hapa Rungai tutakaa hivi hivi na tutaacha hivi hivi na utaacha. Wewe ikiwa kweli unataka kumfuata Yesu kama mwokozi wa maisha yako, jizuie mambo yote. Walevi mko hapa. Acha. Ikiwa unataka kuacha ulevi, kesho uje hapa. Nikwambie kama ndio unaacha ulevi. Kula paipai ile sehemu hii ya hamu irudi. Wacha kula vitu kalikali hivi ya chumvi. Wacha nikwambie. Ukitaka kuacha sigara kuvuta hapa asubuhi, nikwambie. Uache, ujizuie. Ikiwa ni ngono, acha kabisa. Nakwambie. Kama vile juzi niliwaambia hapa ya kwamba chips tu na kuku zinakupoteza tu. Lakini wacha nikwambie, sizuie mambo mengine. Kuna kitu hivi hamu. Unajua ni nini kilipoteza Yakobo? Nani Esau? Esau ile kitu kilimwambia ni hamu. Esau amepika chakula, Yakobo amekuja anasema, ndugu yangu, bwana nipatie hivi vitu vinaokusudia. Hivi vitu vitamtamu na zito. Toa ya kwamba acha matusi, acha pombe, acha vitu hivi vilevi, achana. Acha ugomvi na majirani, achana. Utaweza kuingia mbinguni kwa urahisi kabisa Yesu anapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Nani anasoma kama kitabu? Huyu ni Ruthu alipokuwa Sodoma na Gomora. Alipokuwa pale, malaika wawili wamefika pale Gomora, utaharibika kabisa, muda si mrefu utachomwa. Na kwa sababu hiyo basi, kasaneni, kimbia huku na huku hapa Rungai. Kamanda hapa, kimbia pale Moshi,